Uhali gani mpenzi mtazamaji unayetutazama kutoka hapa karibu na wewe ambaye uliyeko mbali. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka mahali hapa. Lengo kubwa, tunahitaji kuzungumzia kuhusiana na kitu kimoja. Katika maisha haya, kila mmoja ana uchaguzi wake. Ukija katika rangi, kila mtu ana uchaguzi wake. Mwingine anapenda rangi fulani, mwingine anapenda pinki, mwingine anapenda rangi fulani. Vivyo hivyo, ukija hata katika kwaya, kila mmoja anayo kwaya pendo kwake. Lakini mimi nimeamua kuwachagua The Sound of Joy TZ, ambao soon wanakuja na wimbo wao unaosema kama haya. Hii itakuwa lini basi? Itakuwa ni Ijumaa. Usikose kuwatembelea katika mitandao ya kijamii. Ingia, andika The Sound of Joy TZ. Na hawa unawapata wapi basi? Wanapatikana katika kanisa la Mabatini Biharamulo, Kagera.